Kusamini wakati asili abantu Foumbouni kaja kao exist asili abantu embajini kamijishenda wakati hiyo ava Foumbouni embajini kamijishenda shaini wakamri ala tainyama yakauzungulia jashunda hundu donc ya hunda ungashinoe maji ya balia yaenda onise mfaume wakati mfaume hadoka bangwa lambajini ihosumbusa donc yo c'était 1504 bandi abo mfaume wanda waremaye waremazeramli wahunduka na gelazimu ardhini yenyeshiwantu donc hakomini have handu maruma ila mijishenda yakayaruma mbajini abangelazimu rise Foumbouni wajenusu wasihe Foumbouni donc alafu mji wa Foumbouni saila wandu waja wandiso kansi vanu hata ngesa ila wambajini waje wende wafanye reformu wazingize ngomi wache mfaume wache wanadamu shainu de asili ya Foumbouni mbayo ndu yatende njia ya tsamia Foumbouni yatsongeza ndo akaujawa ketsi daini ino hamba hamle mengu ino hamba hamle mengu nukuhuni hamle mengu donc yabo wandu wao eregio inu kamili yabo wandu wakaudo javanu werenga fumbu inde mahindu wakaurumia wandu wakauyela abantu wandu wakaurenga wenda we pishia wandu wakaurenga donc date yo na bahino rangu 1550 na bahino ça c'est donc chez asili mbajini itoka ikanse haruma mijishenda pas plus itoka shenda wakambia mbajini da unomba usumbusa waka mbajini da uno itunzu ya asili mbambia mbajini wake kapitali mfaume adokaya arumale kurala wanyamkanga bangwa lambajini honda unusumbusa waka hamli yonda unu nsinimwa dembeni nsinimwa pada donc waka male ilangio avant Jésus-Christ abo harumembajini mjua hale male dembeni donc waka shindini waka muhoro donc ngesa ila ondwa jakensi wadwani liaze region don bazen kodo wakati yo mwambatso mwamnaka leza de mfaume waka periodi. Comment ça Vas-y. Onu yande mahaburi ya hoa faume waherwa yom fami Hashim de Seduseini Hashimu wamga pia fami hao no wajuhu pia ngwa ini hom deportayo mbo de bufujula salama haina mndu Mfoumbouni akaupashia yakauravansi juu ya debushini semanga hizo ilifo ya birevanu yaro ngiawe ndio afanye msafara ikakajabira irari horeje ambodo bufuja kula salama banu hunu hama fumai dele fukula la fukuni ula mwangu hao miandani linde le fukula salama donc hundu mahala ninde mahaburi ya heze fami royo bala Seduseini ngebala Hashimu wa mwenye mkungwa wabala pia no mdunga hata Seduseini mfaume wa mwiso ngebala wandu anasho hao lilandele kaburi la umadari wa Darantibe wonde demho Hashimu wa mwenye mkuu de ulo bala mambo umadari wa Darantibe wonge hula wo hadzishwa hula bala armo inside wonde mho Hashimu wa mwenye mkuu yewa zabara kuzishwa hula eti yona sasino dola ani ulando madani wakaya alafu enda wambie sekre warenge itsangu wamtunia hajuamu
doko hafungiwa hao hiyo hata hafu na nzaya sababu ya Hashim. Maana Hashimu ke maragisi wanikwamba ndo aereu madari Hashimu amba mtsimiki atafanya mizi miraru hafu na nzaya. Alafu ndio ile termu ya dwa kana kuna ufa jau madari wa darantibe akawa kwa hao hafu na nzaya. Dongesa ila Hashim 1882 akaonda renge embushi nemburubwa waje sedali hakatamatavi waishia ha négocier de Mfaransa. C'était 1882 Mfaransa kauja renverser Hashim ya mto ngamona hunu ambadu mafijini hunu ndiho wandu wakaufungiwa wandu mahususu wakaufungiwa wakautoria rumufaume jabuko madari hafungiwa hunu hata hafia nanzaya hafia hunu mafijini hunu donc oboju yao yonde biro yonde yose dusaini yakaya ika wambajini waja wanzorongo na mfaume youjwa ukiri wakabangweni au wakahunushwa nzani certes kanga umwana wakifa umeuzayo yakwemba jini uparoja ikahashirika bata mzade ule hazaya donc yawabanga hiyo renderaone Oui, amba Hashim wa Sebakar. Oui, parmi ne wandu wa famille ya Seduseini ya Hashim wa mwenye mkuu ze famille royaume wandu ikawa baki bojando juu. Mashaallah. Yabongena wana ono ngena wana ngono abo mndume yakamlola Hashim munabudu wo mubajanani washimoroni ufa umeni tena banu hunu haina mndu kaja suka udola hunu oda hunu hunu sidahaina mndu avankando ngono mjomwambia ni histoire paroka mwana hunu yakautsaishwa mndume akatwa kifaume mfaume hapa ramba jini pia wajabu alafu haina mndu hakahuja yani akahuja atuka hunze nkando na vale mrumshe hakarumwa ze darubini ho mdani alafu mfaume kama muzisa dola sindola hata wa mwiso hakamaskini rano ndo akabala we haja hatoka sine nkando mwana ola mzadola babomba ambia mfaume kama mrumeni msaondo lamba wandu wakairwa akabala pia amba wandu atsuria ujitswa nguo yavukwa na hunsitiri ndio wandu kwa kaukanzi wa hunze nkando wakansi zikwai Lamba Holande wakairi maana Holande ujo city. Bwana hangu. Ndio. Mdozi dukaradhi. Baba ndo daholini likaya lilawa. Wala wandu kabasi. Sabu ngavani. Ngami banu hamishi ndukoko utushinda. Ngami na mwanamme bani hawoi kairi mswabaje. Nyezi Mungu amrumu katumbisa yangalia leda. Shaunda renga muzi jazifungio dahoni yeti haki. Bye na tukazia. Abongwe bandi uza karitutsa abaje wandu umwadoni. Gazoka ujaribeye. Mshia. Mjomba hangu President Hussein hambali tirema litipula. Nyumba imetifanywa hazi ya ukangepulwa wehezwa nyumbashi. Wanungami na wana wararu haina mdonge na urupulasi ya kanzi habo mba yao ya mba ukanyumba imetipula. Shaketa sifanywa ndongo ijojisa chane ketarehi ikebani. Samunga mishia. Basi inde bana ledaho lilo lilo zigu lilo jau mwana mahanyu ndo mahashima Sebakari. Bye. Wandu wa president ali Hashimu alafu waundani kwaze ewa kwanza ndio foto na mimi na wewe shango tujalimbiziwa aba mrungura mbuhama ususia wa Twitter ngendo no rarira halibuka mla kwishaze famika ila famikadha kanojolo ni famikadha abaze nongozo pia ngazono tawa ngono jeze nongo izo aba ilizili kaza tinjema washio
Atinjeni shangeze habari za tarehe za wazazi hatu nuwana umahatu nuwajomba hatu ngizo rejoka etsingendela usoni shaba etsingeridudi ngoni zabari ansujua ndanye batoto nyine mwenza dingoni na mnaje Angalia eh? Bangu na mwanze mbamba. Mimi na mwanze mbamba hii, ndio mwanze mbamba. hata ndio nimefanya dawa Kale foto. Kale foto. Ni wangu wafanya wanijaniku, kanda wangu haima watu na zaidi. Ondoa. Chezugua. Choisi. Mungu mzima. Ah bon? Oui. Likao hata jusqu'à 3 mètres. Dalisa Na nyumba la pa frente ya criança jabala. C'est la réveillé hon. Jadi sebelum bebeli. tarehe hivi maikula bahi bala balichimba labo magichimba ilaje c'est Teresa On sait plage. Wengomeni wakati mbajini wajaka uhanse mfaume wazingiza mji donc yandisa 1717 isa 1718 hasababu ya ukana wandu wakaudu iwaha wakaudu ufanadi wazia wadekali alafu ndio waonana
wakamndu filosofi wa Ngazidja wamba usifuni joni ambapo yeshawiri nzima enyao mwijase ho mwijane henabu ani wandu ikao memper ndo ajo ufanya hasi ana ngarjo do ngana memper refanya hasi donc kanga si memper garfanyu hasi garfanyu ouvrier yabo eni ujozingara mbahindo alemi wakana huichidilia ya jo we mwanyanya donc ngesa ilata ondoka ushida wa itimisi abo itsodunga hapo ata na faida hii ya signification hii ndio ndio represente wakati hiyo haina mndu akaunja Foumbouni yabo wakawandu kama jaswiri wakauhima armaze darubini waangalia abandu wakauka tabotrasi doko wakauka moni hunu inde Foumbouni aswidi shahula ile banduye bularakai she Foumbouni aswidi ndainu ndo Kongo mini afabanyi aba doko aba haino e generation aba haino regarde como historique karna ujo huipo ngaripoje Koino de aswidi inde garestore e monima c'est la monima mais on réalise ça en 1717 jusqu'à 1718 yabo ah je rigole Tiamba vindo. Hebu siri yake umjua ndako. Dami. Uliwamwambia kama usuri. Mjua.